Unajua, Mr. Guru, you said something. Lakini wewe kidogo you are a businessman. Kidogo utasema kwa mpango. Mimi nilisema jana. Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani. Kwani hii leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Sini watu? Sini kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku. Walisema wanansalimia, wakantumia shilingi shilingi. Tafadhali, leo ni rikudieni na 100, wacha kunurudishia shilingi shilingi. Tumeni 100 ama 200, na mimi nazingojea. Sina mna hiyo? And I want to tell the young people of this country, inchi haezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kukupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, halafu ni muone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also inchi hii wacha niseme mimi, na kama wamejama wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media. Anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya. Na unataka tukuangalie? Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Tandao tu. Mtu anasema, oh, hii Kenya imezama. Kama imezama ni wewe, my friend. Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi, kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground baya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya,